Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo 0752732515. Baba Sam the King. Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii ikiwa ni simulizi ambayo inaitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao. Hii ikiwa ni sehemu ya 3. Sehemu ya pili ya simulizi hii ambapo tumeishia, tulimuona Zanura akiwa anajaribu kumshawishi mume wake ili aweze kuachana kabisa na swala hilo la kumpeleka Kajembe Boy kwa babu yake, yani kwenda kumsemea kwamba kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, kwa sababu ni kijana ambaye tayari amebadilika, na kubadilika kwake kumesababishwa na uuzaji wa duka. Mwanzoni alikuwa ni kijana ambaye walimuamini sana, na bwana Wavuti akawa amemwamini vizuri kabisa, kwa sababu Kajembe Boy alikuwa anafanya kazi vizuri kabisa. Lakini kuja kufika mbele akahisi ni kama vile kuna matatizo yameanza kutokea, kwa sababu akifanya accounting, yani akifanya mahesabu baada ya mauzo, anakuta mambo yamekuwa tofauti kabisa na jinsi ambavyo alikuwa akitarajia. Kama hujasubscribe channel hii, inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata simulizi mbalimbali ambazo zinaendelea hapa katika chaneli hii, pamoja na makala mbalimbali ambazo zinaelimisha jamii. Sasa karibu ili tuweze kuendelea kuifuatilia sehemu yetu ya 3 ya Mchuma Janga Hula na Wakwao. Moja kwa moja Wavuti aliondoka moja kwa moja mpaka kwa babu yake na Kajembe Boy, ambaye tunamkumbuka kwa jina la Mzee Varuzuye. Moja kwa moja alienda mpaka kule, na hatimaye akafika pale. Baada ya kufika pale akakuta yule mzee hayupo, kwamba baada ya kufika pale alikuta moja kwa moja kuna majirani ambao wamepanga katika nyumba moja, wakiwa wanamwambia kwamba Mzee Wavuti, baada ya kufika pale wakaanza kumwambia kwamba Mzee Varuzuye ametoka kidogo, ameenda, kuna mpangaji mmoja ambaye amemwagiza ili aweze kwenda kuchukua dawa, yani amchimbie dawa kwa ajili ya mtoto wake, kwa sababu mtoto wake ameugua tumbo, yani ana michango tumboni. Kwa hiyo ametoka kidogo kwa ajili ya kwenda kuchimba dawa. Basi moja kwa moja bwana Wavuti alikubali, kwa sababu hakuwa na namna yoyote ile ya kuweza kugoma, kwa sababu nia yake afikishe huo ujumbe wa Kajembe Boy kubadilika kabisa, kuanza kuiba vitu dukani. Na pia alichokuwa na tamani bwana Wavuti, alikuwa na tamani kama Mzee Varuzuye aweze kumruhusu, kumkaribisha aingie ndani, hatimaye angalie, je, humo ndani kutakuwa kuna vitu ambavyo pengine Kajembe Boy ashavipeleka huko, manake vinaishi kwa babu yake, au inakuaje? Kwa hiyo alikuwa na shauku sana
kama endapo hiki kitu kingeweza kutokea. Lakini aliwaaga wale majirani ambao ni wapangaji wenzie na Baruzuye. Moja kwa moja kawaaga, hatimaye akarudi nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake akaanza kuzungumza na mke wake Zanura, huku akisema da, nimetoka hapa, nimeondoka moja kwa moja mpaka kule, lakini huwezi kuamini mke wangu, nimefika pale lakini mzee mwenyewe sijamkuta. Nimekuta majirani, wale wapangaji wenzie, na hatimaye wakaanza kuniambia kwamba ametoka, eti ameenda kuchimba dawa ya mtoto wa mpangaji mwenzie, eti amepatwa, eti anaumwa tumbo, eti amepatwa na michango ghafla. Hivi mke wangu, unaona hawa watu si wanajaribu kumfichia kwe? Zanura akazungumza huku akisema, sidhani mme wangu, kila ambacho unachokisikia ujue kina ukweli ndani yake. Huwezi jua ni kwa nini mpaka imekuwa hivyo. Ila mimi nimekuambia tangu zamani mme wangu, haya mambo achana nayo, kwa sababu huyu mzee Baruzuye huyu anafahamika. Mimi nishaambiwa tayari na wale majirani ambao wanaishi naye pale. Kuna mmoja ashawahi kumkuta kabisa usiku uchi wa mnyama akiwa na wanga. Kwa hiyo mzee Baruzuye ni mchawi. Acha kabisa kuendelea kufuatilia hiyo issue. Inaweza ikaleta shida katika familia yetu. Bwana Wavuti akazungumza akasema, mke wangu, uona hisi ni viepesi tu kuacha. Sio viepesi mama, kwa sababu kama ninaenda kuchuuza vitu kwa gharama yangu, alafu baadaye vinakuja vinauzwa kiholela, kiasi kwamba nikiangalia mapato yanayopatikana ni fyongo, alafu ninyamaze kimya, uona hisi hii ni viepesi tu kuinyamazia eti? Sio viepesi mama. Inatakiwa tu jambo moja tukubali lipite, kwamba ni muhimu niifuatilie ili niweze kujua tatizo ni nini. Zanura akazungumza akasema, basi sawa, kama jinsi nilivyokuambia. Tangu unichumbie nilivyokuwa mchumba wako mpaka ukaamua kunioa, sitaki kabisa kupingana na wewe, kwa sababu sitaki kujionyesha kama mimi ni mke mbaya. Mimi ni mwanamke mbaya ambaye siwezi kumtii mume wangu. Mimi nakutii kwa kila jambo kwa sababu ni wewe umesema. Haya, endelea kufuatilia tuone wapi ambapo haya mambo yatakapoishia. Baada ya kuzungumza, yalikuwa imefika jioni, ndipo ambapo Kajembe Boy alipokuja na kuanza kumwambia mzee, akaanza kumwambia Bwana Wavuti kwamba aende akafanye mahesabu. Na baada ya kwenda kufanya mahesabu dukani, akaona tena kuna upungufu. Yaani kama wiki moja amekuwa akipata hasara za hapa na pale. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilichotokea, na ni madhara makubwa sana, kwa sababu mtu unamiliki duka alafu then hilo duka halikupatii faida, zaidi unaendelea kula hasara.
Na hicho ndo ambacho kilichomuumiza, akaona hakuna haja, ni bora aende akamwambie mzee Baruzuye kwamba kijana wake Kajembe Boy amebadilika, ni tofauti na kipindi cha nyuma. Moja kwa moja alitoka kule dukani akiwa amemaliza kuhesabu bwana Wavuti, akiwa amekuta ni hasara tupu, hamna chochote ambacho kinachoendelea kusema kwamba kina maana. Moja kwa moja akaondoka kwa hasira na akapita pale pale karibu na mke wake bila hata kuzungumza chochote, na mke wake aliona kabisa ametoka kule dukani akiwa amenuna. Moja kwa moja kaondoka mpaka kwa mzee Baruzuye bila kuzungumza chochote na bila kumuongelesha Zanura. Akawa ameenda moja kwa moja mpaka kule. Na kumbuka mpenzi msikilizaji, huyu kijana wa kuitwa Kajembe Boy alikuwa kimaliza tu kazi anakabidhi, hatimaye huyu bwana Wavuti akiwa anafanya mahesabu yake, manake moja kwa moja huyu Kajembe Boy alikuwa anaondoka moja kwa moja mpaka nyumbani kwao. Sasa ndipo hapo alipoondoka bwana Wavuti akaenda moja kwa moja mpaka kwa mzee Baruzuye. Baada ya kufika pale, moja kwa moja alianza kuzungumza huko akisema hodi hapa, natumai nitakuwa nimekutana na mzee Baruzuye hapa nyumbani. Mzee Baruzuye naye akawa yupo tayari, moja kwa moja akaitikia, karibu sana mjukuu wangu, umenikuta nipo, sijaenda sehemu yoyote. Tunaweza tukazungumza. Inaonekana inaonekana huyu mjukuu wangu atakuwa anachapa kazi vizuri sana, si ndio? Sikiliza mzee, nimekuja kwa jambo moja. Huyu Kajembe Boy nilikuwa naye tangu muda sana, na alikuwa ni kijana ambaye ni mtifu sana. Ndio. Lakini kwa sasa hivi mzee, kijana wako amebadilika sana. Amebadilika sana, yani simuelewi. Hakuna kitu chochote ambacho ameshawahi kukileta humu ndani, kwa sababu vitu vinaibiwa mzee. Sielewi tatizo ni nini. Alete kabisa vitu humu ndani. Alete hivi vitu humu ndani. Sijawahi kuona mimi alete vitu ndani. Kwa hiyo kama atakuwa anaiba, sio atakuwa anaiba kitu gani? Au wewe mwenyewe ndio umeanza kumchukia? Mzee, napokuambia kijana wako amebadilika, naomba unielewe. Kumbuka lile ni duka langu mzee, na nimewasaidia tu ninyi. Nimeona huyu kijana amemaliza darasa la 7, ana uwezo wa hisabati, na ndio maana nikamchukua ili asianze kuwa mvuta bangi. Nikaamua kumwajiri ili muweze kupata hata pesa za kulipia hii nyumba hapa mlipopanga, na si vinginevyo. Mambo gani hayo mzee unaniambia? Hivi wewe unanitambua vizuri? Sasa sikiliza mjukuu wangu, nasema hivi, haya ondoka kwangu. Toka. Nasema toka. Unanifukuza si ndio? Nenda. Na hata ndani ya kwangu usikanyage. Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu yetu hii ya 3 ya simulizi iitwayo Mchumajanga hula na wakwao imeishia hapa. Tumeona mzee Baruzuye ameanza kumfukuza bwana Wavuti atoke nyumbani kwake baada ya kumwambia ukweli kuhusiana na kijana wake. Je,
unahisi ni kitu gani ambacho kitakachotokea mbele? Ni kweli mzee Baruzuye ataweza kuzungumza na kijana wake kama endapo kuna wizi unatokea hawezi kuuacha? Au nahisi nini? Ni kweli mzee Baruzuye ndo anayemwambia Kajembe Boy hawa naiba? Na ni kweli Kajembe Boy anaiba vitu anapeleka mle ndani kwa babu yake? Unahisi ni kitu gani ambacho kinaendelea? Mtunzi ni mimi mwenyewe Hasdi02 Baba Sam the King, unayeweza kuendelea kusikiliza simulizi zinazopatikana katika chaneli hii, na pia mimi mwenyewe ndo ambaye ninayekusimulia. Pia kama subscribe channel hii, imeandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi zinapokuwa zimetoka. Nikutakie wakati mwema na nikuombe uendelee kuitegea sikio na kuisikiliza simulizi hii, na ikawe nzuri na ukapokee maarifa juu ya hii simulizi. Asante, nikutakie wakati mwema. Alamsiki. Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Baba Sam the King.